Habari Pioneer, karibu katika video nyingine. Video hii ni kwa wale ambao hawajapata KYC kwa muda mrefu, wana mine lakini bado hawajapata KYC kwa muda mrefu. Kama tunavyojua, kabla ya tarehe 14 mwezi wa 3 mwaka 2023, KYC ilikuwa ni ya mwaliko. Yaani unapojiunga na Pi Network, una mine mpaka system yenyewe itakapo kuchagua kufanya nini? KYC. Lakini baada ya tarehe 14 mwezi wa 3 ambayo ilikuwa ni Pi Day mwaka 2023, KYC ikawa sio tena ya mwaliko. Yaani ukimine kwa vipindi 30, ukishamaliza kumine kwa vipindi 30, sio lazima vifatane. Unaweza kumine leo ukajisahau kumine kesho, lakini hiyo haitakiwi. Aidha vifuatane hivyo vipindi au visifuatane, ili mradi umaini kwa siku 30 mara 30 ambayo ni kama tu vile siku 30. Na utakuwa unahesabu vipi? Mfano kama umejiunga na Pi Network leo, unapogusa mara ya kwanza unahesabu ni kipindi cha kwanza, unapogusa mara ya pili ni kipindi cha pili, unapogusa mara ya tatu ni kipindi cha tatu mpaka vipindi 30. Ukishamaliza vipindi 30, unatakiwa ukienda kule kwenye KYC ukute tayari KYC iko tayari ili uweze kufanyaje, uweze kufanya. Sasa kama umemaini kwa vipindi 30 au zaidi na haujapata KYC, nitakachokwenda kuelekeza utajaribu kufanya kinaweza kukusaidia. Sikiliza kwa makini, fuatilia video hii kwa makini ili uweze kuelewa. Utakachokifanya cha kwanza, utagusa vistari vitatu juu pande wa kushoto, utagusa. Utatokea ubao mweupe, utatafuta sehemu imeandikwa support portal, utagusa. Italodi kulingana na nguvu ya network yako, italodi. Inalodi, italodi, alafu itafungua support portal. Utascroll up, utapandisha juu mpaka kuna sehemu unayoiona imeandikwa suggested forms. Sehemu ya kwanza kabisa imeandikwa KYC in email request. Sehemu hii hapa, kama bado hujaiona, nazungumzia sehemu hii hapa. Unaizungurushia hiyo, utagusa, italodi, itafungua. Haya maelezo unayoona hapa maana yake ni yale ambayo nimeelezea mwanzo, kwamba baada ya tarehe 14 mwezi wa 3 2023 KYC ilikuwa sio tena ya mwaliko, bali ukimaliza vipindi 30 kumaini unaikuta imeshawekwa, unafanya tu nini? KYC. Ila watakuwa wanakukumbusha kwamba umeshapata KYC, nenda kafanye. Umeshapata KYC, nenda kafanye. Sasa ukifika hapa utascroll up, utapandisha juu, utakuja sehemu ya email hapo kwenye kibox hapo kwenye email, utaandika email yako. Ukishaandika email yako kibox kinachofuata, ukishaingiza email yako kibox kinachofuata iko cha pili kimeandikwa pale username. Utaandika username ya Pi Network unaoitumia. Usiandike jina lako kamili, unaandika ile username unaoitumia. Ukishamaliza unakuja hapo chini pameandikwa verification method. Utacheck, utaweka tiki kulingana na kiboksi ambacho umefanya verification. Mfano kama umeverify phone number, utacheck hapa nyuma hiki kiboksi cha phone number. Kama umeverify Facebook, utacheck Facebook. Kama umeverify email, utaweka tiki kwenye email. Kama umeverify phone number tu, utatoa kwenye email, utatoa na Facebook, utabakisha kwenye phone number. Na kama haujaverify, utatoa cha phone number, utagusa hapa unverified. Utaendelea kujaza. Hapa atakuuliza remember password. Kama password yako unaikumbuka uliojiunga na Pi Network, utajaza yes, utaandika yes, utaendelea chini. Atauliza what is your country of citizenship? Nchi yako ya uraia. Utajaza hapo, utaandika Tanzania kwa herufi kubwa. What is your kibox cha pili kio kimeandikwa what is your country of residence? Nchi yako unayoishi kwa sasa, utajaza hapo, utaandika tena Tanzania kwa herufi ndogo. Hapa atasema unatumia Android au unatumia iOS. Kama unatumia iPhone maana yake unatumia iOS, utagusa hapa. Kama ni Android utachagua Android, kama ni iPhone utachagua iOS. Mfano Android utachagua hapo. Atasema specific OS version, utaandika Android yako ni version ya ngapi. Ni Android ya 8, ya 9, ya 10 au ya 13 au ya 13.0 au ya 13 ya. Kama ni iOS pia utaandika hapo, hiyo iOS utaandika iOS labda ya 13, ya 14, ya 15 au mpya ya 17.
Kimaliza hapo chini yake hapa pameandikwa phone brand and model. Kama unatumia Samsung utaandika Samsung. Samsung model gari utaandika ba Note 10 au Note 20. Kama unatumia Infinix utaandika hapo Infinix. Kama Infinix au 10i yoyote simu yoyote utajaza hapo. Utakuja sehemu inayofuata hapo. Sehemu inayofuata hapo ambapo pameandikwa ujaribu kuonyeshe. Hapa hapo pameandikwa prior to application. Utakuja hiyo sehemu. Ukishakuja hiyo sehemu, kwa sababu wewe umemine kwa muda mrefu zaidi ya vipindi 30 haujapata KYC, kwa unachotaka unachokuja kutiki usiguse sehemu yoyote. Utakuja kuna hivi viduala huku, utakuja kujaza hapa kwamba, kwa sababu ukienda kule kwenye KYC unakuta ujumbe kwamba a slot is not available at the time. Kwa hiyo utagusa hapa nyuma ambapo panasema, utagusa hapa, utatiki hapa kwenye kwa kaduala, utatokea alama ya blue ambayo inasema I get the ini kunefungua semi zile kwamba a slot is not available at the time pop up in the KYC app. Ukishamaliza kuweka kialama hapo, usiguse sehemu yoyote, una scroll up, unapandisha juu, unakuja mpaka chini kabisa, usiguse sehemu nyingine yoyote. Unakuja hapa kwenye description, utaandika hapa maelezo kwa lugha ya Kiingereza. Unaweza ukasema I have already mined for 30 session but still no KYC. Utaandika hapo kwa Kiingereza. Ukimaliza kuandika hapo kwa Kiingereza, utashuka chini kuna hii sehemu imeandikwa browse. Sasa kipindi kabla hujaangalia hii video, utaenda kule kwenye KYC, pale kuna ule ujumbe ambao unasema kwamba a slot is not available, come back later. Uta screenshot pale. Ukisha screenshot, sasa screenshot itajisave. Sasa ukija hapa kwenye screenshot of issue, sasa utagusa hapa kwenye neno browse. Utagusa hapa kwenye hili neno ambalo limeandikwa browse, utagusa hapa. Ukishagusa hapo itakupeleka mpaka kule kwenye screenshot yako. Utachagua ile screenshot ambayo inaonyesha kwamba slot is not available, utaiupload hapo. Ukishamaliza utagusa send. Ukigusa tu send, kwa sababu uliweka email kule, watakutumia email. Utaenda kwenye email utaisoma. Ukishamaliza ile zoezi, utasubiri ndani ya wiki moja au utakuwa sasa unaangalia kila siku, je, KYC nimepata? KYC nimepata? Kwa hiyo ndo namna ambayo unaweza kufanya ikakusaidia. Asante.